Vasi smali za namba sokutsizani. Tokutsizani ri rinazivani sukialo vani wana nyangu. Msona mavamana wa Hebrew Hebrew tsikani mara raha yabo van raha. Msiona Hebrew tsiyo vera haka yakadziwa. Nyona zangina tsanzamu vani. Mabawa. Wala. Suhambia matoko zinizire kwa na mazamana vani. Wazishangiriao. Wanamswadeni. Wanwatare wangalia hule mazaru jua kale safari. Na zamana mbo mtu baswana alubani wede maliki. Asisi ya morotu leo sisi ya babu. Elewa. Maliki wede de gardia kwa harno moro ho. Elewa angalia wantu wasitali harno moro. Elewa. Ayayayaya vani toko zindahali namba. Tongozini ya halwa mba zirengwa miheno mili. Tongozini zirengwa miheno mili. Mshikuwa ngu guzano na nuhone sana hamarangina. Guzano nuhone hamarangina. Wajuhuwa ngu tena. Waketeha. Asikambi mwa boso wabwa mwa mashina no ajo na wana. Ayayayayayayayaya. Wala. Mwambi amba. Mwambi antiki. Yasmina. Jila story. Hey, mtumona antiki wana kesulani. Si hagar toja hokia. Nezuma funzo halo kajeru surungi tena hotu foro bina alamina. Suhambia mamaya uzwa togo zini nyadzangu madamu ibu wa kanzamia. Bevu wa jini kanzamia. Hazura. Basi mamaya uzwa wanambirne furaha ulo nesukia lo bani. Mana mkisha wa furaha uyo nre munu halisalizu. Rahan Zuzuri. Swafi hali. Yo na yurkura tu. Bismillah, mashallah. Mwenye shati na mwenye Abderemani leo. Abderemani, nam. Warfurahisha bani. Warhudurisha bani leo. Yo ni mana lobani mto kufuzani. Mizansingo bani. Mto kufuzani. Hawaru nishana tawani. Maskaralala, rangu shana. Rangu shana. Rangu shana, rangu zuzi. Tazuzita jana rishe wabani hangufanya mihare magato sambusa bismillah mashallah yezi ndoko tasandri sana ya mafu Allah turjani ya khairi inshallah elewa benzani mahamudu ode nyaza derimreke bizatsi tokozini leo nam ile siraji zahiri zifanya wabani na pamosha na wananyahe na wana wahi pia na ahadi yake mama hene ahadiya riswa karibi sahuno au ya riwa karibi sebani leo ismi janamta uzuri au mwana mru mbanda he ha miskali tuhambia mba kutoshwa ndamia tuna mnazo na kwa zama jeje na leo sio zama ehe ehe kwa zama mesi leo sulabia wako tiza leo utuwako ye Wala usimdali mahusina, mahusina tujuru hazara wanu wa jauna. Rogo zini tujuru odemme huomwa na jauna huu. Katua nafasi. Kasi la kizasa. Aboruwa tankemba. Hawanyese zeta matujuru wa hazara bani. Kalala wala kasuzi ya mzee. Haurege zaas rogo zini. Njema za umwa na zisha. Jeje njema za umwa na bako, njema za umwa na tizu. Njema za umwa na za uwa na tizu. Njema za umwa na za uwa na tizu. Njema za umwa na Indreger Senra Harna wafuka bade wapi hao zishahula hule tarwangalie wanama hewana zinyunguna namna za hayamani sohambia mtu mani kalala wafu mama kawalala sawa na sawa wa hadhra ban hauzoma kuveti zao simale za namba nyungu zinza hayamani inshallah zini pia ni kiso ya mahafali ya sukialo bani leo bani ya sukuya mafungizo ya mwenye shatina mwenye abdiremani Lovani wasi risurumia zukufu zatu risuarumi liyazo wele wahabu kama wakensi wabenzi warjibi zesukia lovani suhami ya mazama na unalu andrangu alfajiri weka kazi ya hamra wakamba sinzaka ya matura ngu alfajiri mwezi habo bani wala kalemiwa mpaka nukwa zinsi bira salama salimini hotu kufara abina lamini suhambi amba mtu mama wa himi ziko neka muona mtu mama himi ziko na mnazima ni mtu kuzifanywa mbe wali sembea mara wali suhambi amba kwa usta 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 usta
Destawa de ma. Tu ambe yu hafraha. Yu hafraha de ulona yini. Rada na fram gwarre mezoja na asosia tuka mezimbabwe. Tu ambe yamba mabakari hahadura bani kia. Mabakari hahadura bani wala karasumda le mana wirbana tujuru. Alo wae. Ayayayaya. J. Hey, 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 tu hambia ba mabduai habo bani ha hazura har ne shaula hana din dalewa har ne so ba su ban lewa mun hawin ruwa inde shaula hana din de mabduai de gele zoban mana to mana mabduai un to mana wa mana safha mabdu mabdu sauran bi fraya hulu no skalo ban rena goy ni shan pak ah bismillah ma sha Allah fraya lew ka shan pak ma hasi me da kamo na ka tsani ni ba fa ni be kamo ehem kana baraka ya dewa ni da kamo na ba ka tsi awa jan ka mo mo awa wa jan ni kamo zi khairi ni kamo le zi fa ni na wona da da ha shi wa ka ni da zi fa ni basi suma me namba suma le za namba wenyewe pilao sawano abo bani yeye mazamana yeye mazamana wenye pilao wa mazamana wajluhana na mana de mana tawale zomba wao ndo alifanyao yeye mazamana kia kuambia mba yeye mabata mabata bwana jamtu zote adamu sana mabata ewa mashan ni kamera mimi kasi stabili wasu Ben nur wa hay. Nasa ngi ndama na. Eh ba so so na ulo le mshaunga. Zonna ni. Yani mabata izi. Ya tu jure pila wa kia. Ni rote mate apwati ni rwa tsi kwavro. Eh kwavro kwavro. Apre manuka gato be madzawa lili apepo ani. Washanga utopara langi Mushanga ndrongo mpaka wakati tukamba watu wa wasulivani wadu wakati tukamba watoto wa ojoro kwamba walemewa bila rasika mwale zano bani ni hazi hazin hazi hazin insha Allah simwambia namba shogozini shogozini kaza kaburi nyama ile ni Mshange ntongo Masembe ya tuparuhana Yabobani masembe yao Mana fion Hey mana fion Jeje wawe mana fion Hey tuhame amba loba niti ya magoshi kia Leo bani tia magoshi Sikia loba ni ustien kabwa Mana itia kaba sorumbuha Magoshi Tuhame amba tahiru waba kwa ye Takashinda abuza Jee Jeuri o mana fio. Jeuri o mana fio nasmina. Mwe set bangizi. Ha hazura bani. A mese shabab. Mese le commandant. Wela wala mstale tina commandant titi unu. Mana wa commandant titi tambole. Unu commandant titi. Commandant bole suwa himi babu. Chef de la brigade. Smambia namba. Bangizi ha bani kia ha hazura. Ha hazura bani kia. Ntoko zmika zila giza. Wala kalala wala kasinzia ha hazura bani tuandasi tafo tunatetea hello eh wakati la sasa tutani tazuru wa sami eh sasa zao milana urumina pia basi swamba ya haya hawo bani kia tujula wala simdale dr kasim tujura hazura bani mabdala swani wayaka habani mabwata tu danone bani mabwata Vous êtes à Tahani, Massada, Babo. Très bien. Narongo is frongozini. Suhambia mba hairi mwambiga makelebani. Hairi mwambiga makelebani. Mwalo mida rangubo jana ukuhari. Minui.
Eu não sei se você está fazendo isso.